Na mimi nataka kutoa hakikisho kwa wananchi wa Mombasa County. Tuko na ulinzi wa kutosha. Wa Kenya tarehe 8 wapige kura bila kusurutishwa na mtu. Na hakuna mtu tunataka aende nyumbani. Tunataka kila mtu apige kura hapa Kenya. Atakuwa na ulinzi. Alafu youth, tunataka youth tuhakikishie na tuwaombe wasidanganywe na mtu, waambiwe watoe fujo. Hatutaki vijana wetu watumiwe ama watishiwe maisha. Tunataka vijana wote wapige kura kwa amani, mtu asijaribu kwenda nyumbani. Kuna ulinzi wa kutosha, mtu asitishwe na mtu. Hapana aende nyumbani ukose kupiga kura. Tunaomba kila mtu asiende mahali apige kura tarehe 8.